kuondoa tozo na kodi kandamizi na kibenki kwenye miamala ya simu, kupunguza vile vile kodi na tozo kwenye mafuta ili kuwapunguzia gharama za maisha kwa wananchi. Na pengo litakaotokana na hatua hizo lizibwe kwa serikali kupunguza matumizi ya serikali. Lakini pamoja na kupunguza matumizi ya serikali, serikali hii ya system iliyoshindwa kuongoza ikifikiria tozo tu haraka haraka inamkimbilia Mtanzania mnyonge, Mtanzania masikini, katika nchi yenye rasilimali, katika nchi yenye mali asili, katika nchi ambazo ungekuwa na serikali bora, fursa za kiuchumi zingekuwa pana, wigo wa kodi ungekuwa mkubwa, walipaji kodi wangekuwa wengi kwa VAT peke yake au ile tax ya 18%, usingekuwa na sababu ya kuongezeana tozo na kodi mbalimbali. Na ndio maana ni muhimu kwanza nataka kusema mambo mawili matatu ya nyongeza kwenye jambo hili. Mnaweza mkaliona ni jambo la tozo au kodi, ni jambo la muda, lakini jambo hili ni kielelezo cha matatizo makubwa mawili tulionayo ambayo lazima tuyatibu kama taifa. Tatizo la kwanza ni kwamba tuna serikali miaka 60 ambayo upeo wake wa kupanga, kufikiri, kutekeleza na kusimamia umefikia ukomo. Kuna uongozi mbovu katika nchi yetu. Tiba ya tatizo hili ni lazima tuongeze nguvu yetu ya kujiandaa kuiondoa system madarakani katika chaguzi za mkoa. Kwa hiyo aliona ni tatizo moja kwa upande mmoja, lakini tatizo la pili tulionao, tuna tatizo la kimfumo katika nchi yetu ambayo ni tatizo la kikatiba. Ndio maana ajenda ya katiba mpya ni ajenda muhimu kwa wananchi nzuri ya kiroho. Karibuni katika mapambano. Nchi hii inaharibika kwa sababu ya watu kuwa na uoga. Tunapowapa watawala nafasi ya kuongoza maisha yetu na wanaamua bila kujali maumivu yanayotupata, hatupashi kuwa waoga. Kwa hiyo kila mmoja alipo, wengine tumechagua njia ngumu na ni ngumu kweli kweli, na tuko tayari kuendelea na ugumu huo kwa sababu tuna save a greater cause. Mshahara wako ni kidogo, wewe uliye mtumishi unakatwa kodi ya pay as you earn. Fedha yenyewe inayobaki nayo mkononi ni kidogo, haikutoshi wewe na watoto wako. Unaipeleka benki ukaihifadhi, siku ya kuichukua unakatwa tena kodi nyingine. That's double taxation. And these people keep quiet. Sasa nyingine nakuwazika sana kwa kazi inayofanya, napowaona namna mnavyokuwa waoga na hofu, alafu mnalalamika ukuwani. Alafu hao wanawatoza kodi hiyo wanakwenda kununua VAT ya milioni 450, milioni 500. Mtu ambaye angekuwa kwa nyumbani kwa mume wake au mkewe asinge afford kununua bits. Leo kwa sababu kuna pesa ya wajinga wa Tanzania, wanaweza kununua gari la kupa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, jaji, kila mmoja. VAT ya shilingi milioni 450,500. Yulizeni ni wafanyabiashara wangapi ambao wana uwezo wa kuendesha magari mapya. Magari mapya nchi hii ni mali ya viongozi wa serikali. And the moment mnakaa kimya, mambo haya ndio yanaendelea. So you should wake up guys, ladies and gentlemen. Kama tunataka kutransform nchi hii, lazima tuache uoga. Lazima viongozi wa dini muongee katika mimbari. Nilimwambia Rais Samia, hii narrative ya amani, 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 it's a waste of time. The narrative we should uphold, the justice, yani haki, haki, haki.
kuwepo na haki kwa watu wote katika taifa, itakuwa taifa bora. Watanzania wameangalia uchaguzi wa Kenya, kila mmoja anatamani. Tamani uchaguzi mzuri, uwe kwa transparent, hakuna mizengwe,